Manager wa timu wa ndi ya Kenya, Harambee kana the Harambee Stars, amundwe Engin Firat, notangasie timu wake. Kana kikosi chake kilokwitha ayo kita nacho isesoni ya kumanda mwanya wa dhoka ndini wa Afcon ya mwaka wangilile miongoile na itano. Na ndini wa kikosi kiu striker wa kilavu cha Gor Mahia kana Kogalo, amundwe Benson Omala, notangasiwe amundwe Thomas Mbithi enalivotisu mbeange. Kocha wa Harambee Stars Engin Firat no weje kikosi chandu miongoni na nyanya alame za mayonga mia Kenya madhao ni mako kitea nyanya ni wa madhao ma Afcon ma mwaka wangili na miongoni na itano kati wa Zimbabwe na Namibia madhao alame ya kuendi ya mwa yutu ndete wa kenda ni kikosi kilaki kwa manyadhao ki alama dhao kandhi sianza mwana alama dhao kaligi ni nini ya va Kenya FKF Premier League haingi mwama iku ata nyanya yenge ya kunga mia Kenya mevoma goalkeeper on the atatu Patrick Matasi Brian Omondi ondumwe na Ian Otieno amwe katika dhao ki alama umete ligi ni sianza nita captain Michael Olunga ulo dhao ki ya Alduahili ya Qatar Joseph Okumu wa Rims ya France Timothy Ouma wa Elfsborg ya Sweden, Eric Johanna wa UTA Arad ya Romania, Eric Ouma wa Rakojestowa ya Poland, Amos Nondi wa Ratati ya Armenia, Richard Odada ulani defender wa Dundee United ya Scotland, Totoro ni Mundui Jona Vire wa Misri El Makasa ya Ndhia Egypt, kati wa Dhoki Angi Mdhoki Ayub Timbe pamoja Daniel Anyembe maiko sayanya kikosi niki. Harambee Stars mitha mitha waka idhawi wei ambia wakata na wama tukutha ndhato mwa ituende tena ndhia Zimbabwe idhawi le kathoki waki wanzani cha Mandela ndhia Uganda matambite kutambuka ndhia South Africa kuthoka na ndhia Namibia Kenya mende ni wa group J ya kundi ilai na ndhia Cameroon Namibia ondumwe na ndhia Zimbabwe na melika mthawoni ama qualifiers ya Afcon kabindani kaki wanza chaka sarani pamuna nyayo sithito sibungidwa kileloni cha kusailia kwenye na wendekithi wa FIFA ondumwe na CAF kiripoti yangu mboki wanzani masito makwa ni Thomas Mbithi wa Musimi